Na mtazamaji wa Faruku Online TV, hapa ni eneo la bahari. Lopo eneo hili la Mikindani hapa manispaa Mtwara Mikindani, ambapo ufugaji wa jongo bahari umetoa fursa ya uchumi wa buluu kwa wanawake wa kikundi cha Hekima kilichopo ndani ya eneo hili. Wanawake hao wameeleza kuwa wamechangamkia fursa hiyo mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuifungua na milango ya uwekezaji kwenye eneo hilo la uchumi wa buluu. Hapa pia wanawake hao wameeleza kwa kiasi gani wamechangamkia nafasi hiyo, lakini pia kuna changamoto kadhaa ambazo wao wanakabiliana nazo. Ni zipi hizo? Faruku Online TV pia tumekuandalia taarifa hiyo. Hii ni Faruku Online TV. Nami naitwa Faruku Ngonyani. Mimi naitwa Mama Kazimoto, ni mkazi wa Mtwara mjini. Hapa tupo akina mama wa kikundi cha Hekima. Kwa kweli tumehamasika sana katika hichi kikundi cha Hekima baada ya mama kutoa mwamko wa kufanya uwekezaji katika uchumi wa bluu. Kwa kweli tumeitikia wito wake na ndio maana tuko hapa. Kwa kweli tunashukuru sana. Tuko hapa takriban miaka miwili sana sasa katika uwekezaji wetu huu. Kwa kweli huu ni uwekezaji mzuri sana, yani na tumeupokea vizuri sana sisi wananchi, hususan wanawake wa mkoa wa Mtwara mjini. Kwa kweli huu uwekezaji ni mzuri, una manufaa mengi ikiwa utaimarika vizuri. Kwa sasa hivi changamoto yetu ni habari ya ulinzi. Tunaiomba serikali ya Mama Samia itupe ulinzi katika uwekezaji wetu huu, kwa sababu eneo tunalolifanyia kazi hili tumechanganyikana na watu wengi sana. Kila mtu anafanya shughuli zake, kuna wavuvi wanakuja na watu mbalimbali wanakuja. Kwa hiyo inapelekea ulinzi unakuwa mbaya katika eneo hili. Kwa hiyo changamoto yetu tunaiomba serikali iwe bega kwa bega na sisi ili tupate ulinzi ambao utatufanya tuendelee wakina mama wa Mtwara. Jina langu naitwa Zena Kawawa. Ni mjasiriamali na ni mmoja wa kikundi cha kina mama wafuga majongoo. Baada ya fursa hii kutangazwa hii ya uchumi wa bluu, akina mama tulilipokea vizuri sana. Tukawekeza, tukapata elimu kwanza hiyo ya ufugaji majongoo. Baada ya hapo tukaandaa vizimba vyetu tukawekeza. Kama hivyo vizimba mnavyoviona hapo, tumewekeza hapo jongoo zaidi ya 2,000 mpaka 3, ambao tuna imani kabisa kwamba watatuinua kiuchumi. Tunaishukuru sana serikali akiwemo Rais Mama Samia. Vile vile changamoto yetu kubwa ni ulinzi. Yaani hapa tulipofuga ni eneo la wanakijiji, yani imechanganyika wanakijiji au watu wa hapa Mikindani wanaingia na wanafanya shughuli zao. Sasa ulinzi unakuwa inakuwa hamna ulinzi mzuri. Pia masoko hatuna uhakika na masoko kwa kweli. Tunafuga na wameshafikia ile stage ya kukomaa kuuza, lakini mpaka sasa hivi hatujui tutauzia wapi. Hatuna masoko. Tunaomba serikali itusimamie katika masoko pamoja na ulinzi. Kwa upande wake mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara wanawake Tanzania kwa mkoa huu wa Mtwara Bi Mwajuma Ankon ameeleza kuwa amewakutanisha wanawake hao zaidi ya 50 kwa lengo la kukuza uchumi wa buluu pamoja na ulimaji wa kilimo cha mwani. Kwa jina naitwa Mwajuma Ankoni, ni mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara wanawake Tanzania mkoa wa Mtwara. Leo tuko hapa kwenye maeneo ya uwekezaji wa ufugaji majongoo bahari. Eneo hili baada ya Rais Samia kutangaza kuhusu swala la kuwekeza kupitia uchumi wa bluu, mimi kama mwenyekiti wa wanawake wafanyabiashara niliweza kuhamasisha wanawake ili tuweze kuanzisha huu mradi ambao tuliamini kabisa kupitia maelezo ya rais wetu sisi kama wanawake tunaweza tukajiinua kiuchumi.
Kwa hiyo tulifanya uhamasishaji mkubwa, na kwenye kuhamasisha upande wa uchumi wa bluu tulihamasisha kazi nyingi sana. Kazi ya kwanza tuliweza kuhamasisha hususan kwenye swala la ufugaji majongo bahari kama hapa hivi tulivyo panavyoonekana, lakini pia tulihamasisha hata ulimaji wa mashamba ya mwani, pia tulihamasisha kwenye eneo letu ambalo limezungukwa na bahari. Kwa hiyo tuko hapa leo kwenye shughuli zetu za kawaida za kila siku ambazo tumehamasika kuweza kuwekeza kwenye uchumi wa bluu kupitia ufugaji wa majongo bahari, na ninaamini kabisa kwa mama hawa siku zijazo tutakuwa ni watu ambao tumeweza kujikomboa kiuchumi. Lakini pia kitu ambacho kilichopo mbele yetu, tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mama yetu kipenzi Mama Samia aweze pia kutuangalia kwa jicho la ziada kuona ni namna gani tutaweza kunufaika kupitia huu mradi ambao tumeuanzisha. Lakini kupitia huu mradi tulioanzisha tunasema kwamba kila uwekezaji wowote haukosekani changamoto, lakini pia zipo faida. Nikizungumzia kwenye swala la faida, kwanza faida ya kwanza ni watu wameweza kujitoa na kaamini kabisa kumbe kupitia bahari tulionayo tuna uwezo wa kuanzisha miradi mbalimbali ambayo inaweza ikatupatia kipato. Hiyo ni faida mojawapo, na ndio maana wajasiriamali au wanawake wafanyabiashara wameweza kuhamasika kwa wingi kuweza kuwekeza na kujenga vizimba vya ufugaji majongo, na majongo nadhani kama hivyo wanavyoonekana. Lakini swala lingine naweza nikazungumzia swala la masoko. Swala la masoko, ingawa tayari tumeshaingia kwenye huu mradi, lakini swala la soko bado kabisa hatujajua kwamba ni wapi tutapata soko ambalo litaweza kwetu kutuletea tija. Kwa sasa hivi masoko yaliyopo ni wanunuaji wadogo wale rejareja ambao wananunua jongo wabichi. Kwa hiyo kitu ambacho tunakiomba kwa upande wa serikali ni kuona namna gani serikali itaweza kujipanga kuhakikisha wanatutafutia soko lililo imara, ambapo sisi tunavozidi kujikita kwenye uwekezaji wa ufugaji majongo, basi tujue kabisa kwamba tukivuna haya majongo tunayapeleka wapi na tutaenda kuuza kwa faida. Lakini tukirudi kwenye swala la changamoto, kama nilivyosema awali kwamba kwenye uwekezaji wowote lazima changamoto zitakuwepo. Changamoto ambazo ziko hapa, ili eneo ambalo tumefanyia huu uwekezaji ni eneo ambalo lina mchanganyiko wa watu. Kama mnavyoona sasa hivi kwamba kipindi hiki cha mvua kuna watu mbalimbali ambao wanaweza kufika hapa. Yaani ile eneo linatumika na matumizi mbalimbali. Kuna wavuvi wako hapa, lakini pia kuna wanunuzi wa samaki wanakuepo hapa, na pia tuko sisi ambao tumewekeza. Kwa hiyo kupitia changamoto hii tunajikuta kwamba hawa majongo ambao tumeweza kuwafuga hapa, wakati mwingine unaweza ukakuta wenzetu ambao wanaopita, kwa sababu jongo ana thamani kubwa sana. Na kama nilivyosema kwamba kuna wanunuzi ambao wapo wananunua jongo wa bichi. Kwa hiyo kama mvuvi anapita kwenye eneo hili akikuta jongo hawezi kumwacha, kwa sababu ukichukua jongo mmoja unaweza kuuza shilingi 2,000, 3,000 mpaka 5,000. Tumefika tamati juu ya taarifa hiyo. Nikukumbusha usisahau kusubscribe na kuweza kupata channel yetu ili uweze kuwa mtu kupata habari zetu. Mimi naitwa Faruq Munyanya na hii ni Faruq Online TV. Bye bye.